back to school times, when we used to dance. Back to school times, when we used to play. Back to school times, when we used to dance. Back to school times, when we used to dance. Back to school times, when we used to play. Back to school times, when we used to dance. Back in the day, when we used to dance. Codina. Codina, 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 Wakachacha, Codina, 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 Wakachacha, Codina. School times, school times, school times, back to school times. Chao.
kweraga chiringa posia batu wadde byakola posia yali mumi buya wax ayagala mapai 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 Naye jali ya oyagala nnyo bampaane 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 ngobura ngobura bampaane bampaane siti nempaane bampaane ngobura bampaane bampaane labano poesia kati Wina, when Fula calling in your work, but you can't know. Bampan. Zeddy, that take a cut if you have food, and you can deny you teach a lead. Eh, ma, the two rules may call. So I'm not going to pass it up. I'm not going to get it. Possian, Gusassi, the Messiah, what to? Nana Gusassi, eh? Edda shikazula yo mikama na itubili wakati wazi ya kuwa ya kasenge kano. Sawa wezi weno mukaga. Habana ngatudaye wakeyo. Muso mesa ya sembayo kufuruma. Muso mesa. Uze waka wagi mwumazi siyo muso mesa. Nete chitako chowa no kwa tene sawa yo tide waka. Iye muso mesa. Watch to what to come into Yamaliza Waka at this. Sawa, we see we no mukaga. Zit Yamuka, which is a sawa, we see we no mukaga. Musomesa, Nage Mazay. No, it is that what you would be the car. Sawa, we see we no mukaga. What do you know that you Back to school times, when we used to dance. Back to school times, when we used to play. Back to school times. Etaka nebo ya gala chisawe chanyonyi entebe na chwenchi kuguza. Kwenzi nila kujizi kwe kuchokola katikola. Kolo kusala huo. Zanchi ya gala uba kukaru huo baku chitobo. Kale unonzi nila umazo kusala huo. Hehehe
Chapanga chili manyago. And so can you be like a bullet? You can you wear when I ain't a gay? Rosa, what you
kitu linapisa. Noko kada kuzidu, Rolex ya muno. Obaba jibula sete mega kati. Obaya kusha zondi nina. Zaidi, wama sirika. Rwasa, rwasa. Oja kungu wako. Ate singo ite yange waso, bato genda kumende gira. Bato ya kuchite gira. Mwja kuzibuwa nyo. Isinga wachatimu uchwa mbemesi. Njoka njile tuwa nyinga kwa mwene na mwunga. Njoka ya uchwa wana adite kwa nyo kisi ya. Njoka ya uchwa wana adite kwa nyo kisi ya. Njoka ya uchwa wana adite kwa nyo kisi ya. Njoka ya uchwa wana adite kwa nyo kisi ya. Asha kori no mutimo mubi. Raso ino mutimo ya mbalio mkofi yo. Ori no mutimo mubi. Na watwale yo ugaru mindi. School time. Heavy showdown, knees and toys, knees and toys, knees and toys. Heavy showdown, knees and toys, eyes, ears, mouth and nose. La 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 la. Ebitundu ebyenjawulo bikola emirimu egy'enjawulo ku mubiri. Kati njagala kumwabe wannyonnyola omutwe nakuyita batya mu luzungu. Musomesa, nze. Nnyonnyola. Omutwe baguyita bontwe. Kichate. Omutwe baguyita bontwe. Ate owakanya ki? Wakanya waza kuyiga. Akakuyimba ki? Kati mudiriza. Kati wakujua kuita bonde mrezo. Kati mudiriza. Omtu wakuno kuita bonde. Echisoka kulima masavu. Kati wakubela mwa masavu saidiye. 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 Kati wakubela mwa masavu said
Kati ya wengamba tika kuita bondu wa wakana. Damu wa wakana. Tomo wakana kati chiba kuita batia. Owa. Wadonayo wadwali derolexi yange nayo tiba kuita bondu. Kuita batia. Umuntu wa kuita chichwa. Chichwa. Sendeo ija wangu kati chichwa. Chichwa. Matamanyo wa chiba kuita chichwa. Kwa chiba kuita chichwa. Umusirikale kwa kwata. Akena nakubada. Toa chichwa yako. Kwa hivyo wa kuita chichwa. Kachara tegeza mbuyu. Chandi be chitufu. Zerida tulina. Baguita Tiger Head. Eh? You do in that now. Back in the day, when we used to dance coordinate.